Karibuni kwenye kipindi chetu pendwa cha huduma rafiki kwa vijana. Mimi hapa afya, nafanya kazi katika kituo cha Shano Dispensary, lakini kwa leo nitatoa elimu kuhusu huduma rafiki kwa vijana, kipengele kinachohusu afya ya uzazi kwa vijana. Naam, karibu. Na katika mada zetu za leo tutakazoziongelea, tutaongelea kuhusu afya ya uzazi, tutaelezana kuhusu afya ya uzazi, lakini pia tutaeleza afya ya uzazi kwa vijana ni nini. Lakini pia kingine tutazungumzia umuhimu wa kushughulikia afya ya uzazi kwa vijana na changamoto zake. Ndio. Karibuni, nimeambatana na mwenzangu na atajitambulisha jina lake. Okay. Mimi naitwa Unalanta Kasansa, ni kijana. Ninafanya kazi na watu wa umati ambao wameshirikiana na mradi wa Vuma. Mimi ninafanya kazi kama educator, ninahudumia katika kituo cha Town Clinic, lakini pia kwenye jamii ninakutana na vijana pamoja na kwenye vijue mbalimbali ninakutana na vijana. Kwa leo vijana tuko pamoja. Okay. Haya, sawa. Tuanzie hapo, mtu akitaka kufahamu kuhusiana na huduma rafiki kwa vijana kuhusu uzazi wa mpango. Hapo tunakuwa tunamaanisha nini? Huduma rafiki kuhusu uzazi wa mpango. Yaani hapo unakuwa unamaanisha kwamba ni njia zile mbalimbali za uzazi wa mpango ambazo kijana anatakiwa atumie. Okay. Yeah. Okay. Tuanze kwenye mada yetu ya leo. Sawa. Kuna umuhimu wa kushughulikia afya ya uzazi kwa vijana? Ndiyo, kuna umuhimu wa kushughulikia afya ya uzazi kwa vijana kwa sababu makundi mengi ya vijana yamekuwa yakijikita kwenye mambo ambayo ni hatarishi, ikiwemo kwenye kuzungumzia masuala mazima yanayohusu via vya uzazi na uzazi salama. Umuhimu mojawapo ni vijana, kwanza wanasema vijana ni rasilimali, nguvu kazi na tegemeo katika uzalishaji mali, na hivyo hujenga uchumi wa wakati uliopo na wakati ujao. Kwa hiyo wanahitaji kuboresha afya zao, ikiwa ni pamoja na afya ya uzazi. Kundi kubwa la vijana ambao wanatakiwa kupewa hizo njia, kuelezewa umuhimu hizo za uzazi wa afya ya uzazi ni pamoja na kundi la vijana balee. Vijana balee wanakumbana na changamoto nyingi ambazo katika hizo changamoto nyingi wanazokutana nazo ni pamoja na mimba katika umri mdogo. Na katika takwimu zinavyoonyesha, takwimu kwenye mifumo yetu ya DHIS pamoja na mifumo ya kiserikali, takwimu inaonyesha ongezeko kubwa la mimba katika umri mdogo kwa 23%. Kwa hiyo ndio maana tunaona umuhimu mkubwa wa kuwaelezea kuhusu masuala mazima ya afya ya uzazi kwa vijana balee. Lakini pia matumizi hafifu ya huduma za afya ya uzazi. Vijana wamekuwa hawana mwamko wa matumizi ya afya ya uzazi hawana mwamko wa kutumia matumizi ya afya ya uzazi hasa zinazotolewa katika huduma za afya nchini. Kwa mfano, utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango umeonekana kuwa ni wa chini kwa 13%. Miongoni mwa vijana wenye miaka 15 hadi miaka 24 imekuwa ni changamoto kubwa sana katika kuja kutumia njia za uzazi wa mpango kwenye vituo vyetu. Katika kundi hili kuna ambao tayari wamekwisha anza kupata watoto. Hivyo wasipofika na huduma za uzazi wa mpango, wasipofika kwenye huduma za kutolea huduma za uzazi wa mpango kwa wakati, watakuwa hawatendewi haki ya kupanga uzazi. Aidha, izingatiwe vijana waliopo mashuleni, inashauriwa mkazo uwekwe kwenye elimu ya afya ya uzazi ili kuwajengea stadi za kumfanya mwanafunzi asianze mapema kushiriki ngono na hasa ngono zisizo salama. Okay. Lakini pia kundi lingine ni upatikanaji wa huduma rafiki ya afya ya uzazi kwa vijana. Upatikanaji wa huduma rafiki ya afya ya uzazi kwa vijana ni 63% katika vituo vya kutolea huduma za afya ya uzazi. Hivyo wapo vijana ambao hawapati fursa ya kupata huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo katika kuelezea umuhimu wetu ni kwamba
tunahitaji vijana wengi wafike kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma hizo rafiki, na hasa upande wa afya ya uzazi. Tukiongelea masuala ya afya ya uzazi, tunakuwa tunazungumzia masuala mazima pia ya tunaolenga hasa kwenye via vya uzazi, ambavyo kwa mtoto wa kike anaweza akabeba mimba, akapata changamoto kubwa ya kuharibika mimba, akafa au akafariki akiwa mdogo kwa sababu hajapata hiyo elimu. Lakini pia kingine, hata hatari ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa wakiwa bado ni wadogo. Vijana pia wako katika hatari ya kuambukizwa magonjwa yatokanayo na vitendo vya ngono isiyo salama, ikiwa ni pamoja na VVU na magonjwa mengine kama vile kaswende, kisonono na homa ya ini. Wasichana wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi hayo kutokana na hali ya kijamii, kiuchumi na maumbile yao na viungo vya uzazi. Kama tunavyojua kwamba tukiongelea masuala ya kiuchumi, yani mtu anaona kwa sababu hali yake inakuwa iko ngumu, maisha ya nyumbani yameenda ndivyo sivyo, anatamani kufanana na watu wengine, anajikuta anajiingiza kwenye masuala ya ngono, mwisho wa siku anatuweza akapata magonjwa ya zinaa au maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kingine pia ni hali hafifu ya kiuchumi. Hali hafifu ya kiuchumi inawafanya vijana kujiingiza katika maisha yanayoathiri afya ya uzazi. Hii ikiwa ni pamoja na kuolewa au kuoa mapema, kujihusisha na biashara ya ukahaba, kutumikishwa majumbani na kufanya kazi ngumu katika migodi na mashamba, ambapo wakati mwingine hulazimika kuingia katika vitendo vya ngono. Kutokupata taarifa sahihi na ushauri. Vijana kama ilivyo kwa makundi mengine katika jamii wana haki ya kupatiwa taarifa sahihi, ushauri na huduma ya afya ya uzazi. Hii inakwenda sambamba na haki za msingi za kibinadamu. Kutokufikiwa na huduma mwafaka za afya ya uzazi. Vijana wengi hawafikiwi na huduma mwafaka za afya ya uzazi kadri ya mahitaji yao. Hii ni kutokana na dhana potofu kuwa huduma hizi ni kwa ajili ya wanandoa au waliokwisha kuzaa, kitu ambacho sio sahihi. Sawa, tugute kwanza hapo. Tuanzie kwanza ni pale ambapo vijana wengi hawatumii njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kabisa. Ni njia gani hizi ambazo kwani wanatakiwa watumie? Njia za kisasa za uzazi wa mpango zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo tunasema njia za muda mrefu, kundi la pili njia za muda mfupi, na kundi la tatu ni njia ya kudumu. Lakini katika haya makundi hapo tunazungumzia vijana katika hizi njia za uzazi wa mpango. Tukisema makundi ya njia za uzazi wa mpango ya njia ya muda mrefu, tunazungumzia vipandikizi pamoja na kitanzi. Mtu akitumia kipandikizi, vipandikizi navyo vimegawanyika mara mbili. Kuna kipandikizi cha kutumia kwa muda wa miaka 3 na kingine unatumia miaka 5. Kitanzi yenyewe inafanya kazi kwa muda wa miaka 10. Lakini zote hizi ni njia kwa ajili ya kuzuia mtoto asipate mimba au mwanamke yote asipate ujauzito. Tukizungumzia njia za muda mfupi ni pamoja na sindano. Zipo sindano tunazozitoa vituoni kwa ajili ya kuzuia mimba. Mwanamke anakuwa anakuja kila baada ya miezi 3 anakuja kuchoma tena dozi nyingine. Ndio maana tunasema njia ya muda mfupi. Lakini pia kuna vidonge vya kutumia, vidonge ambavyo anameza kila siku. Kila siku unapokuwa umepewa zile vidonge, unatakiwa utumie kila siku, uwe na mpenzi usiwe na mpenzi. Kwa sababu umeshalenga kwamba wewe unataka ujikinge na ujauzito, yaani usipate mimba. Unatakiwa utumie hivyo vidonge kila siku. Njia nyingine ni kondom. Kuna kondom ya kike na kondom ya kiume. Kwa hiyo binti yoyote ambaye amekuja kituoni akahitaji njia ya uzazi wa mpango, tunaweza tukampatia kondom ya kike au ya kiume. Na kondom inatumika kila tendo mara moja. Yes. Sasa kwa mfano ndio uliza, najua unataka kuuliza. Sawa. Kwa mfano kuna faragha kiasi gani na elimu kiasi gani kwa mfano huyu mtoto wa kike ameenda amepewa kondom. Yes. Kitendo cha kuingia kwangu ana kondom
Nikamuelewa huyu katoka nazo huko kwa ajili ya hii tu shughuli na sio huyu asionekane ni tabia yake au ni tabia za malaya. Isionekane. Hapana, yaani unapokuwa unamhudumia kijana ambaye anahitaji condom au tu umempatia condom, kwanza unamueleza kwa sababu kwenye mahusiano ni makubaliano yake yeye na huyo mwenza wake. Huyo na mwenza wake wamechagua kwamba watumie condom. Kwa hiyo unapompatia condom akaenda na ile condom kwa mwenza wake au kwa huyo mpenzi wake, hawezi akamfikiria vibaya kwa sababu tayari anakuwa ameshaongea naye. Na sisi tunapowapa huduma za uzazi wa mpango lazima tuwaelezee kwamba uzazi wa mpango ni nini. Tunasema ni makubaliano kati ya mume na mke au mtu peke yake au mtu na mpenzi wake. Wachague njia sahihi ya kisasa ya uzazi wa mpango, watumie njia gani. Kwa hiyo ina maana akisha kubaliana na hilo, ina maana atakuwa amewasiliana na mwenza wake au mpenzi wake. Lakini kama ikitokea ameenda na kondomu bila kumshirikisha mwenzie, kuna haki kweli anaweza akamfikiria vibaya. Akasema kama kwa nini umekuja na kondomu? Ina maana wewe ni malaya au nini? Akamuelezea vipi? Akaamua kumuongeleshia maneno mengine yoyote vile yanavyotaka. Lakini kwenye uzazi lazima mwe mmekubaliana. Wazi. Tukupe njia ya uzazi wa mpango, mmeshakubaliana na mwenza wako. Wazi. Yes. Unajua hapo nimejaribu kuwaza. Ni wangapi ambao wanakuwa wana matumizi sahihi ya condom? Sawa Unaweza ukawa umechukua na umeenda nayo. Umeiweka chini ya mto. Yaani naliona swali kabisa kwa kijana. Kuna ugumu gani na kuitoa pale ulipokuwa umeiweka? Yaani kuna ugumu gani kumwambia nataka tutumie au watu wamezoea ganda la ndizi? Sasa pengine hiyo ndio unaijua. Kwa sababu hivi kweli kijana ulikuwa unajua kama ganda la ndizi ni condom? Ulikuwa unajua? Ndio nilikuwa najua. Ivenda viral sana. Tumsifu Yesu Kristo. Madam, mimi najaribu kuangalia ule ufaragha. Wewe mtu wa huduma ni umri mkubwa, anayekuja ni kijana. Kuna ufaragha kiasi gani wa kumfanya huyu asiingie hofu kujieleza? Maana tayari washaanza kutafuta na majina mengine ganda la ndizi. Mpaka wewe kwa umri wako ujue ganda la ndizi ni condom, kwa kweli umeitisha. Urafiki tumepambana. Urafiki upo kwa kiasi gani na ufaragha, kwa sababu wakati mwingine anakuja anawaza kama mama yangu tayari nawezaje kuanza kumwambia huyo mtu hivi. Sasa mimi tangu nimeanza kufanya kazi za huduma rafiki hasa kwa vijana ni muda mrefu. Pamoja na umri wangu kuwa mkubwa, lakini huwa anajichanganya sana na vijana. Lengo ni kwa ajili ya kuwapatia hizi elimu kuhusu afya zao. Kwa hiyo kwenye kituo changu au kwenye vituo vyote ambavyo ni vya afya, tulishatenga chumba maalum kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kijana na muda maalum wa yeye kuja kupata huduma. Kwa hiyo kijana anajua kabisa nikifika pale naingia chumba fulani. Na nikienda chumba fulani nitamkuta mtu fulani ambaye yeye kwake ni rahisi kujieleza shida zake. Sasa kuna huyo anatusikiliza leo kwa mara ya kwanza. Yes. Na anasema hii huduma inanifaa. Tufanye, anakuja pale kwako, anafikia wapi? Akija kituoni kwangu, kwanza atafika atakaa sehemu ya mapokezi. Lakini kwa sababu pale kituoni kwetu tayari tumeshabandika mabango. Kuna chumba kimeandikwa kabisa chumba kwa ajili ya huduma rafiki kwa vijana. Kwa akifika pale anaweza sikae muda mrefu kwa sababu ameshakiona kile chumba. Akagonga akaingia. Kwa hiyo hakuna kwamba kuna foleni kwamba umekaa muda mwingi. Unajua vijana hawapendi kuonwa na watu. Anapokuja kituoni anataka akifika ahudumiwe kwa haraka na fanya nini? Aondoke. Sasa ukimweka anaweza akaona aibu, anaona baba zake au labda rafiki zake watu wazima ambao walikuwa labda ni washirika wake wa ngono wanakuja pale, anaweza akafanya nini? Akaondoka. Kwa akashindwa kueleza ile shida yake alionayo. Kwa hiyo akifika pale sisi tulishawapa uhuru kabisa. Na ni muda gani? Yaani akishafika muda wote akiona chumba cha huduma rafiki kwa vijana, akifika ni muda wote tunamhudumia na tunampa huduma anayoitaka. Kama ni maelezo anataka kupewa ufafanuzi kuhusu masuala ya afya, tunamfafanulia, anaondoka akiwa yuko sawa. Sema kuna majibu mengine kama kijana ashapewa hivi. Tayari. Kwa sababu hapa mimi natamani sana yani tuyaibue. Yes. Hata vijana pia mnaonisikiliza, ibueni changamoto ambazo mnahisi zinasababisha mkashindwa kupata huduma. Ukashindwa kuzungumza lile unalo. Unafika mule ndani ukifika sasa hapa mara umetoka nakuja. Unaondoka.
unaweka. Sema pana ugumu hapo kwa kusema hivi tazi hivi nini sawa. Lakini hili ndio bwana ile jinsi ya kulizungumzia. Kondo. Sasa ndio maana unakuta mpaka sasa hivi kuna sehemu zingine wanaweka tu. Nataka dawa. Dawa nini ya UTI? Nataka dawa. Tuenda dukani anza kununua sabuni wakati alikuwa anata muda wa kununua sabuni. Kisa anamuona aliyesimama pembeni hapa, ndugu au ni mama anayefahamiana naye pale mtaani na wanaheshimiana. Alafu mama kwa sababu amekuta yeye hataki kuhudumiwa kwanza, yeye anataka kuhudumiwa wewe uondoke. Hudumie tu mama. Nasema kwa sababu vijana sio wanakuwa wameshapewa elimu. Maana sikuja hapa sio mara ya kwanza vijana kusikia elimu ya afya ya uzazi. Waisha isikia. Kwa hiyo ina maana mtu anapokuja pale labda anakupewa hiyo kondom, anajua lengo la kutumia kondom ni nini. Tunasema ni kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi au magonjwa ya zinaa na mimba pia. Kwa hiyo ina maana mtu anapotumia hiyo anakuwa na yeye anajua kwamba kumbe ninapofanya hivi, ninapotumia kondom hata ningefanya mara ngapi siwezi kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa yatokanayo na ngono hivyo kama hivyo kisonono, kaswende sitaweza kupata, lakini pia hata mimba sitafanya nini. No, ile kondom inafanya kazi kwa wote wawili. Inamkinga mwanaume na mwanamke pia. Najua hapo umeweza kuhudumia vijana wengi kwenye swala la condom sawa. Wangapi ambao umekuta walikuwa na uelewa kabisa kwamba hiki kinazuia mimba pamoja labda na magonjwa mengine? Au kuna wengine unakuta na yeye anajua kitu kimoja tu, hapa mimi nafanya kwa ajili ya kuzuia mimba. Bas, kwenye masuala ya magonjwa yeye wala huko hata hayupo. Anakwambia bwana mimi niko siku za hatari. Yaani yeye kufanya niko siku za hatari afu mwamba kakomaa. Basi poa tutumie, ila hatumii kwa sababu ya magonjwa, ila anatumia kwa kuzuia mimba. Wangapi umekuwa na uelewa kwamba kile kitu unachokuwa unakifanya vinazuia hivi vitu vyote kwa wakati mmoja? Kwa asilimia kubwa wengi wanaelewa hivyo kwamba inazuia hayo magonjwa yote aina 3. Lakini wachache ambao hawaelewi ndio tunawapa ufafanuzi zaidi. Lakini asilimia kubwa nisema wengi wanafahamu kwamba anapotumia kondom anajikinga kuhusu mimba, magonjwa ya zinaa. Tena sasa asilimia kubwa wengine huwa wajua hawakimbilii kwenye mimba. Wengine wakimbia kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sababu kijana naona kama kipata ukimwi ndio basi tunapush naye. Kwa hiyo na mwisho unamkumbusha na mimba pia inazuia na nini na mimba. Kwa hiyo na maana asilimia kubwa wengi wanauelewa huo, labda wachache ambao ni vijana ambao labda kama wamepata wanao kwenye mashule huko wanaotoka vijijini wale labda form 1 ukiwaelezea wanakuwa wengine hawaelewi vizuri. Lakini asilimia kubwa wengi wanaelewa. Kuna gari moja nilikutana nao limeandikwa mimba utatoa na ukimwi je? Wala hizo kofia. Sio kitu na roho. Sasa tukirudi baadaye mimi nitataka uniambie kati ya vijana wa kiume na wa kike ni wapi wanaongoza kwa kuja kwa ajili ya kupata huduma. Sawa. Tuelekee kwako kijana. Na ikiwezekana ufunguke yani vile uwezavyo leo. Kwa changamoto kwa vijana sisi tunazo, maana sisi tunaongea sana na vijana na hata kwa vijana wanaoendelea kunisikiliza hapa na mimi tunafahamiana vizuri kwa sababu wote tunakutana kila Jumamosi. Changamoto ni nyingi ikiwa tusipotumia hiyo afya uzazi kwa usahihi, kwa sababu tunasema kwanza afya uzazi ni hali ya kuwa salama kimwili, kiakili pamoja na kijamii. Lakini kwenye jamii huko vijana wengi wamekalia ukisikia afya uzazi wanajua moja kwa moja kimbilia kwenye uzazi wa mpango tu. Kwa ndo maana watu tunaelimishana sana na vijana. Kwa ndo maana ukimwelimisha kijana vizuri hata hizi changamoto atazielewa vizuri pamoja na kuziepuka. Changamoto moja wapo asipotumia hiyo afya uzazi vizuri ndio kama Nandi mtaalamu hapa alivyotoka kusema, ikiwa ni pamoja na mimba za utotoni. Kwa sababu hatakuwa hajapata hiyo elimu na vile vile kijana ataweza kupata hiyo mimba za utotoni na kutokutimiza malengo yake. Mtaalamu mengi ameyasema pamoja na hali hafifu ya kiuchumi. Tunakutana na vijana wengi wanasema hivyo kwamba unakuta yani amepigika na maisha, unakuta mtu anaenda kujiingiza huko kwenye madawa ya kulevya ili kupoteza ule msongo wa mawazo anaokuwa nao. Wenda mtu ana njaa huko anaenda kunywa pombe anaamini kwamba atafanyaje? Atashiba. Lakini tunasema na hatari ya kuambukizwa magonjwa ya ngono pia mtaalamu ameshayasema. Hizo ni changamoto tunazokutana nazo. Lakini pia tuna mila na desturi potofu ambazo zinatukabili huko kwenye jamii, ikiwa wazazi tuseme sasa wazazi wanaoangalia vijana pamoja na jamii kiujumla wanasema kwamba kijana kutumia afya uzazi anakuwa ni muhuni. Hiyo inakuwa ni changamoto moja wapo kubwa sana ambapo hata kijana
hawezi akaeleza uwazi wake yeye kwa jamii yake au kwa wazazi wake ili apate msaada sahihi. Atajua kabisa hapa nikisema hivi nitaonekana nakeuka mila na desturi za wazazi wangu, kwa sababu wameshasema nikitumia hizi afya za uzazi ni uhuni. Wakati muda huo anashindwa kujua kwamba afya ya uzazi si lazima tu atumie afya na ndio uzazi wa mpango. Afya ya uzazi imebeba mambo mengi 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 mengi. Haya, tunasema kwamba changamoto nyingine inakuwa ni hiyo ukosefu wa lishe, kwa sababu yote vinaingia huko kwenye afya. Kijana anakopo haelewi kwamba afya ya uzazi imebeba vitu gani, anaacha kutumia hiyo lishe, mwisho wa siku inamsababishia mambo tofauti tofauti ambayo mtaalamu hapa atanisaidia kueleza zaidi. Kwa hiyo tukisema afya ya uzazi inabeba mambo mengi sana. Hatuwezi tukazungumzia tu uzazi wa mpango, lakini hayo ndio yanakuwa natukabili vijana. Unakuta tupati lishe na ndio iliyokamilika huko kwa wazazi wetu, lakini pia tunasongamana sana na hii mila na desturi, kwamba kuonekana vijana sisi tuko tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata kijana anakosa uhuru wa kuweza kueleza kitu akasikika mbele ya wazazi wake. Na hata kijana akiwa na kondom, mwenyewe tu kwanza anaogopa kwenda nao nyumbani, au anakuja pale kupata huduma, labda amewekewa kijiti, anaanza kuogopa hichi kijiti ili kisionekane na wazazi, nifanye nini? Mwisho wa siku kijana anaanza kuvaa ni mashati ya mikono mirefu kuanzia asubuhi mpaka usiku, hata ilikuwa kuna joto yeye anavaa tu ili wasifanyaje, wasione, kusema kwamba wazazi wakiona tayari nitaonekana hapa nimekuwa ni muhuni. Kwa hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo nipende kuwaasa tu hata wazazi au wanajamii kiujumla, tuwaruhusu vijana wetu kushiriki katika mada mbalimbali zinazoendelea kwa vijana. Kuanzia miaka 10 mpaka miaka 24 pia ni kijana. Niwakaribishe kwa sana pale Town Clinic, na tumejengewa jengo zuri kabisa pale la vijana. Kwa hiyo tufike kwa wingi, tuna elimu mbalimbali, matumizi sahihi ya condom tutayapata pale. Kwa sababu vijana wengi wanatumia condom lakini hawatumii kwa usahihi. Kwa hiyo elimu ya matumizi sahihi ya nandia condom tutayapata, lakini vile nandia elimu ya lishe tutaipata, elimu hiyo ya kiuchumi tutaipata, lakini pia nandi masuala ya stadi za maisha kwa vijana tutayapata pale Jumamosi. Ni kila Jumamosi huwa tunaanza vipindi saa 2 mpaka saa 4 ama saa 5 tunakuwa tumemaliza vipindi vyetu. Town Clinic. Town Clinic. Pale Mwangaza. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo nimeiona tutakaa sana ni wazazi kukubali na kuelewa kwamba mwanangu atumie njia za uzazi wa mpango. Moja kwa moja anajua mzazi. Manake hapa nakuwa nimemruhusu. Kwamba hapa sasa yaani kuja mpaka mzazi kuja tuna kazi kubwa sana hapo mzazi pakuja kuelewa kukubali kabisa kwamba mwanangu kutokana na huyu kashakuwa kuna vitu anakutana navyo, ni binadamu. Baba hapo tutakaa sana. Wewe mwisi mzazi. Kuna maswali huko yanaulizwa. Mimi nauliza wahudumu wenu wana siri? Hilo la kwanza umesikia? Yaani sana mimi ndio nakuuliza, una siri? Yaani sio la kutisha ila nakuuliza, una siri? Maana nishawahi kwenda mahali kupata huduma, baadaye yule nesi kalitangaza, una siri? Tukianzia kwako madam hapo, tuanzie kwa sababu wewe ndio hasa unapata muda wa kuzungumza na hawa vijana tofauti tofauti. Tutarudi kwako kijana, wewe si unatoa elimu? Una siri? Ya wanaokutana nao. Nikwambia mimi nishaogopa sana. Nishatumia zile. Mbona sipati ladha? Na una siri? Asante. Kwa watu wa huduma za afya, kwanza kiapo kikubwa ambacho tunakipata sisi ni kutunza siri za wagonjwa au wateja. Kwa hiyo yani hakuna mtu wa huduma ambaye hana siri. Yani kiapo kikubwa cha sisi tunaapa kila tarehe 12 mwezi wa 5. Yani muuguzi au mtu wa huduma yote ya afya anatakiwa awe na siri. Kutunza siri za wagonjwa. Kwa sababu kama ikaonekana umemhudumia mteja ukaenda ukatoa siri zake mtaani, unakuwa tayari umekiuka maadili ya kazi. Haitakiwi kabisa. Kijana, turudi kwako. Una siri? Siri ipo. Sisi tukaje Jumamosi pale. Tukatoa yetu ya rohoni, maana ya moyoni yenyewe yanatokeka tu. Ya rohoni yale ambayo yenyewe. Unajua kasikia bwana. Tulikusikia umeenda. Mimi.
Kwa vijana ni watoe wasiwasi kabisa. Yaani usiri upo wa kutosha. Na kijana unapofika au hata ukifika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, umekutana na sisi sasa vijana pale watoa elimu. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukamwangalia yule pale kijana, anaweza akawa msiri wangu. Labda kuna kitu ambacho sitaki kila mtu hapa akijue. Nataka nimfuate huyu mwenyewe moja kwa moja ili akawe msiri wangu. Kwa hiyo unachagua kati ya kijana pale atakayekuwa, maana huwa tupo wengi pale. Huwa kama tupo 4 hivi. Kwa hiyo unaangalia wa kike huwa niko peke yangu, lakini huwa kuna wa kiume pale huwa wako 3. Na asilimia kubwa watoto wa kike wengi huwa wanapenda kukimbilia kwangu kwa sababu mimi huwa ni msiri wao mzuri sana. Na sio kiume tunataka. Hata wa kiume pia vile vile hata wa kiume huwa wanakimbilia kwangu. Unakuta yani hataki ende akajue kijana mwenzie, lakini pia huwa anabeba yale madhaifu yake kama ya kwangu. Kwa sababu yani ninapoenda kumwelimisha kijana, inatakiwa ni kijana madhaifu yake ni abebe mimi. So kijana ananiambia labda nimevimba labda sehemu za uke wangu au sehemu za ume wangu, naanza unacheka kwanza. Sawa kabisa, ninafanya sasa kama mimi ndo nimevimba. Yaani hivyo tunaenda naye sambamba, naona kabisa na abeba ile madhaifu yake. Kwa hiyo yani natengeneza ukaribu zaidi wa kuniona mimi ni msiri wake mzuri. Na ndio maana hata vijana wengi wakija pale, labda sehemu labda kuandika namba za simu, wengi huwa wanatumia namba yangu ya simu. Na hata taarifa za vijana wengi huwa mimi nakuwa nazo. Si katokea mzee, umekula zako vombo huko. Ukamuona akapita, ukaanza kucheka, una vipi? Unamuona huyo. Unamkuta pale mhudumu wako ana moja, unamuongeza ya pili alafu unakumbuka na siri zako, unamwambia mhudumu tafadhali naomba nitolee hiyo chupa mara moja. Mama kurudi kutoka maeneo ya Kasimba anasema, nauliza mimi njia ya uzazi wa mpango zimenikataa. Kijiti, sindano na vidonge. Na mwenza wangu hataki kutumia kondom. Naomba ushauri nifanyeje? Sema kumekucha. Maana hayo ni makubaliano sasa. Ni makubaliano. Sasa yeye kwake vimemkataa hivyo, vijiti, sijui vidonge, sindano vimekataa. Akaona option ni kondom. Mwanaume naye anasema, "Penye nakukuta sasa sioni kabisa." Hipi na maganda. Kwenye uzazi wa mpango, pamoja na hizo njia ambazo mama anasema zimemkataa, hajahitaji njia moja. Kuna ya kitanzi. Kwa hiyo hizo njia za uzazi wa mpango zilizomkataa, asilimia kubwa zimetengenezewa, tunasema artificial hormones. Yaani vichocheo vile ambavyo ni vya sijui niseme vya asili ambavyo vimetengenezwa kwenye hiyo njia. Kwa hiyo ukuta akitumia yeye vinamletea changamoto. Lakini akitumia njia ya kitanzi, kitanzi haina vichocheo ambavyo vinaweza vikamletea yeye shida. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.